asante sana. Aeroplane. Umosi ya kababa wana wa. Hii Kenya. Hii Kenya mimi naona William Samuel Ruto kazi imemshinda. Na Raila Molo Odinga. Kitu ufanya, hizo 2 weeks ni mingi. Na raundi tumejipanga. Na tuogome serikali ya UDA. Baba Raila Molo Odinga. Tuambie kesho tuende State House. Raila jai sema tuende State House. Baba sema tu tuende State House. Juu tumechoka na serikali ya UDA. Serikali ya nimetenga. Na nimesanga. Serikali ya William Samweru. Nimeona baka polisi. Futi tatu. Polisi. Serikali ya William Samweru. Kisijayona. Kitamu watu walikuwa naangalia haiti. Saya dukwe futitata tuweni polisi. Serikali ya UDA. Hawa atakimbia na kindikini. Na mimi najua. Ruto. Kama watu wa wasogoi. Ndiyo analia. Na wewe bado umeweka umekaa chini. William Samuel Ruto akusaidia. Muone. Akusaidia wewe. Mimi najua. Kama wewe ni kiongozi unaanza na kwenyu. Penyu umezaliwa. Kama watu wasogoi. Ndiyo analia kusinda kila mtu. Imefika wakati serikali ya Raila Amolo Odinga baba tukuna kila kitu. Tukuna kila kitu. Na sahi mwenye nasikia vizuri Kenya ni mtu mmoja tu peke yake. Mwenye nasikia vizuri ni mwalimu peke yake. Juu mwalimu ana sara. Na kuna siku hata moja utaona mwalimu ameenda maandamano. Juzi mwalimu unasikia anaambia mtoto akuje na unga kidogo. Akuje na nyama kidogo. Akuje na mafuta kidogo. Hajakula. Ati ni CBC. Na wanoni. Serikali ya William Samuel Ruto. Imefika wakati. Sisi watu tumebaki. Tuungane. Tusiangalie Raila Amolo Odinga. Na watu wa UDA. Mimi naambia leo ati si tunaogopa naambia leo serikali ya William Samuel Ruto nakuja huko serikali ya William ati si hakuna pesa iko Ruto tuambia kuna pesa iko juzi ukiona watu wanajigamba ni watu wa UDA wetu wamenona ni watu wa UDA sasa ukishikwa ende kwa polisi ukuwa mtu munono, utatoa pesa mingi kabisa. Sasa ukuwa mtu hautasikwa. Sasa kulingana venye mwili yako iko. Kulingana venye mwili yako iko. Ndio unatoa pesa. Serikali ya UDA. Mama yako. Na ukiona mwenye anacheka huyo kama huyu jamaa, huyo sio Mkenya. Wakenya tuko na stress ya William Samoei Ruto. Huyo sio Mkenya. Ndio mama yako. Tumechoka na serikali ya UDA. Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga. Tuambie tunaenda State House lini. Tuambie tunaenda State House lini. Juu tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto. Ana tuambia anatenga kila siku. Ametenga. Ametenga leo. Atatenga kesho. Kesho kuna Ruto atatenga. Na bado wewe umekaa chini ati Ruto anakusaidia. Na ningependa kuambia Ruto. Ni sisi ndio tutatengeneza katiba. Na sisi ndio tunazaribu katiba. Raila Amolo Odinga, tuambie. Baba tuambie, twende State House. Wewe ndio umefanya Ruto baada ya kukufisi hadi sasa. Ujai sema twende State House. Sema hata leo twende State House. Tutaenda State House usiku. Bado zinaingia zingine. Na Raila Amolo Odinga, uko na kila kitu baba, uko na kila kitu. Uko na kila kitu. Na hiki tunafanya mtu wa yote, mtu wa UDA, unasema unapenda mtu wa UDA, unapenda serikali ya asla. Na bado, Ruto alisema ni asla, alikuwa anauza mayai, mama yake anauza mayai. Wewe umekaa chini, ati Ruto atoa pesa akupe. Bado, na bado, bado, hata wewe, ukitasikia Ruto ni mujanja, wewe anza kuuza mayai leo. Hatu uze maaki 100 years. Hakuna siku takuwa president ya hika. Hakuna. Ruto anatuambia na yani asla. Asla. Serikali ya Ruto. Asla. Hata kuwa na kitu.
Baba, mi bana kwa matu. Raila Amolo Odinga, tuende maandamano. Sahi watu wako njaa? Hakuna stock, na watu wa yudhi wako na stock. Sana tuchukue. Wamechukua kila kilu watu wa yudhi wako na. Wako na, atiana tunaenda kuiba. Wako na vitu. Mali. Tunaenda kuchukua. Atuende kuiba, tunaenda kuchukua. Kuno hizi na kuchukua. Ati wajaluo, wanasemaga wajaluo, wanangoa reli. Bwana. Kikuyu anauza reli. Mujo Kikuyu kumusimba. Anauza, jaluo anangoa reli, Kikuyu anauza. Raundi, tutangoa na tuuza. Tumasemaga tunangoa, tunawacha. Raundi, tukwena, tukingoa reli, atuwashi Kikuyu. Tunangoa na tunauza. Juu tumechoka na serikali ya UDA. Na utuambie, William Samoei Ruto. Akwe. President, hadi 2032, Kenya itakuwa wapi? Kenya itakuwa wapi? Kama saa hii, Ruto ameingia kwa serikali, hajakwata 1 year, baka bei ya chumvi imepanda, serikali ya Ruto. Bei ya unga imepanda. Salad, hakuna. Chebukana mapango kipara yake, hakuna. Serikali ya William Samoei Ruto. Baka sukari imepanda, umefanya vizuri. Sasa hivi tunakula mara moja kwa siku. Tunakula mara moja kwa siku. Unakula usiku peke yake. Mchana unakuja unapiga stroke. Ndio hiyo siku ipite. Ruda tangi wa Kenya wanone. Anataka sisi watu kae kama ria. Si hata ria ni wabaya. Tukae kama ria. So, serikali ya UDA. Baba wendu umefanya serikali ya UDA. Bado inatusumbua. Sema tuende state house Raila mwini. Nasi mengi reja. Ini wache na hapa. Chabi ya kwezi. Asante sana Mr. Speaker. So, William Samoei Ruto. Kama unataka kujua wa Kenya, wakupendi. Ruto, kama unataka kujua wa Kenya, wakupendi. Leo. Kufa. Leo. Kufa. Sijasema kufe. Leo. Leo. Chebo chieta. Chebo chieta. Aseme uchaguzi haikuwa ya lali. Tufanye kesho. Utaanguka asubuhi. Utaanguka asubuhi. Na bado hujakonda. Utakonda. Bado. Raila Amolo Odinga. Wacha Ruto. Aache kufuate. Juu akikufuata ananonda. Sisi kama watu Azimio. Mwenye tunajua ni mwanaume ni Raila Amolo Odinga peke yake. Mwanaume ni Raila Amolo Odinga. Na nitarudia. Kwa Azimio. Sijasema wengine ni wanawake. Lakini Raila Amolo Odinga. Ndiyo mwanaume. Wengine ni wanawake. Sijasema wanawake. Lakini Raila Amolo Odinga. Kwa nini nasema Raila Amolo Odinga ni mwanaume? Raila aliambia watu Azimio. Tuendeni Matanga. Nani aende? Yana tukufe. Tuende tukufe. Number 2.